Naitwa Wise Musau kutoka Kajiado County. Niko hapa Embu College nafanya IT. Okay, kinyo naweza sema leo nimefurahia. Nimekuwa na natamani kutoa damu but nimekonga na kauoga. Nasikia kitu ni uchungu but nimeona si uchungu. As I encourage wale wasi wengine wanaogopanga kama mimi. Hii kitu si uchungu. Kuja tu utoe damu kwa sababu utasaidia mtu kwa sababu jui mwenye anahitaji damu kama ni mtu wa familia yenu. So unatoa tu damu support life ya mtu. Okay, to me naweza sema nimefurahia, si eti nimefeel vibaya but